inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyotawala inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ningeomba uende mbele za Bwana, mwambie Bwana kutawale siku ya leo. Ambia Yesu akuongoze katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa ajili ya mchana wa leo, asubuhi ambao umetupa Bwana tuweze kuliinua jina lako. Tunakupa heshima, tunakupa utukufu wote. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Bwana umetamalaki, Bwana umeinuliwa. Naomba ukatuongoze, naomba ukatutawale, naomba tukakuone, naomba Bwana utamalaki, in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante kwa wema wako. Asante maana wewe ni Mungu mtakatifu. Wewe ni kimbilio letu na msaada wetu. Baba, ni asante maana wewe ni ngome la kanisa. Siku ya leo Bwana tunakutumaini. Wewe ndio unayetawala milele yote. Bwana, naomba usiingilie kila mwanadamu ya umilele. Damu ya Yesu iliyotiririka msalabani. Bwana, tunakuhitaji. Bwana, tunakutegemea kwa kila hali na kwa kila namna. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Wale wao wanatutazama kwa Facebook, wale wao wanatutazama kwa YouTube, Baba, na wakabidhi wote mikononi mwako. Naomba ukabariki kila mmoja Baba ambaye ako katika nyumba hii pia. Damu yako ya dhamani, damu ya Yesu Bwana ikatutawale, ikatuongoze. Tunapoenda kulisikia neno lako Bwana, onekana na utuongoze katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na takushukuru. Kila mmoja asema amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Kwa nashukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambao ametupa. Imeangaliwa mkono wake uliye na nguvu na uweza. Ni mfalme mwenye nguvu, ametujalia hii siku ili tuweze kumwabudu, ili tuweze kumpa sifa na utukufu in the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo, kumbuka siku ya Sunday tulikuwa tumeongea kuhusiana ufalme wa Mungu ama the kingdom of God. Na tukasema ya kwamba sio wote wasemao Bwana Bwana watakao ingia katika ufalme wa Mungu. Ukasema wale ambao watafungiwa nje ni wale manabii wa uongo, wale apostles wa uongo, wale watu ambao wote wamekuwa watu bandia, watu walio na wokovu bandia, wokovu ambao wanadhani ni wa usasa. Na kumbuka Mungu habadiliki. Tukasema ya kwamba Mungu wetu habadiliki, na kama huwa habadiliki pia wokovu upasi kubadilika. Maana kama alikuwa Mungu mtakatifu, hata siku ya leo pia yeye ni mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuendelea kuhusiana ule ufalme ambao ni ufalme wa Mungu.
na ninaamini ya kwamba mfalme anaenda kutubariki. Ningependa tusome Revelation ama Ufunuo wa Yohana chapter 12 ama mlango wa 12 mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba, kumbuka huyu ni Yohana ambaye aliyaona maneno haya. The Bible says, "A great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the 12 stars on her hand. She was pregnant and cried out in pain as she was about to give birth." Verse 3, "Then another sign appeared in heaven, an enormous red dragon with 7 heads and 10 horns, and 7 crowns on its ends. Its tail swept a third of the stars out of the sky and flung them to the earth. Then the dragon stood in front of the woman who was about to give birth, so that it might bear a child the moment he was given birth." Ukiangalia hapa ni maono ya Yohana, na maandiko yanasema ya kwamba na kulitokea ishara ambayo ilikuwa ni ishara kuu mbinguni, ambao kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa amevalishwa njua, ambaye alikuwa amevaa njua, na mwezi ulikuwa katika miguu yake. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na taji ambalo lilikuwa na nyota 12. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa mjamzito na alikuwa tayari ya kumzaa mwana. Then ukiangalia hapa inasema ile taji alikuwa nayo ilikuwa na nyota 12. Maandiko yanasema ya kwamba pia ukaonekana yule mnyama ambaye alikuwa ni mwekundu, ama nyoka ambaye alikuwa mwekundu, ambaye alikuwa na vichwa 7 na alikuwa na pembe 10 na alikuwa na taji 7 katika kichwa chake. Biblia inasema ya kwamba na ule mkia wake akauachilia, akafagia nyota ambazo zilikuwa theluthi ama 1/3, ilikuwa theluthi 3. Yaani maandiko inasema ya kwamba akawateremusha hapa duniani. Verses 5 inasema, kisha yule mnyama kama yule njoka, inasema ya kwamba akasimama mbele ya yule mwanamke ili wakati atamzaa yule mwana aweze kumumeza. Then ndio yaliyotokea. She gave birth to a son, a male child, who will rule all the nations with an iron scepter. And her child was snatched up to God and to his throne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia huyu mwanamke ambaye Biblia inasemea hii ni taifa la Israeli. Nakumbuka taifa la Israeli wenye wanacheza hapo
maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa na taji yenye nyota 12, hili ni taifa la Israeli. Nakumbuka taifa la Israeli lilikuwa na kabila 12. Kwa hivyo wakati Biblia inasema kuhusiana na nyota 12, hizi ni kabila 12 za Israeli. Maandiko yanasema huyu mwanamke alikuwa amebeba na alikuwa karibu ya kumzaa mwana. Na nasema alikuwa amebaa njua. Unakumbuka Yusufu ambaye aliona katika maono mwezi, jua na nyota 12 zikimuinamia. Haleluya. Unakumbuka ya Yusufu ambaye in other words ndoto yake ilikuwa inamaanisha baba yake, mama yake pamoja na kaka zake 12 alikuwa ameona wakimuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mwanamke ni taifa la Israeli ambaye ni taifa la Israeli ambao liko na kabila 12. Nakumbuka kwamba mwezi unaashiria ule utukufu, jua linaashiria ile utukufu. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke, shetani ama lile njoka lilifahamu ya kwamba alikuwa karibu ya kumzaa mwana. Kwa hivyo yule nyoka akasimama mbele ya huyu mwanamke ili wakati atamzaa mwana aweze kumumeza. Yaani Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke akamzaa mtoto wa kiume. Haleluya. Na huyu mtoto wa kiume ninaponena kuhusiana yeye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alizaliwa Israeli. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba akanyakuliwa akaenda mbinguni na akaketi karibu na kiti cha enzi za Mungu Baba. Yaani Biblia inasema ya kwamba inasema na huyu mtoto ndiye atakayetawala kwa fimbo ya chuma. Ndiye atakayetawala na fimbo ya chuma. Yaani Biblia inasema ya kwamba then the woman fled into the wilderness to a place prepared for her by God, where she might be taken care of for 1260 days. Haleluya. Kwa hivyo tunaponena kuhusiana huyu mwanamke, nataka unajua tunaongea kuhusu Israeli. Israeli ambayo ilitupea Yesu Kristo, mahali ambapo Yesu alizaliwa ili aweze kuokoa kanisa. Na ukiangalia hapo unaona wakati Yesu alizaliwa, adui alikuwa karibu kumwangamiza. Hata Herode alitangaza akasema wale watoto wote ambao wamezaliwa, nakumbuka hii ni wakati ambapo Yesu alizaliwa, akasema watoto wote wa kiume waweze kuangamizwa. Na aya yake alikuwa ni kumuua Kristo. Kwa hivyo ukiangalia pandui alikuwa amekimbizana na Yesu sana ili aweze kumwangamiza. Alikuwa amekimbizana na ajenda ya Yesu ili aweze kuifikisha mwisho. Na ndio maana siku leo pia nimekuja niwaambie, hata wa sasa adui amekimbizana na ajenda ya Kristo, amekimbizana na kanisa ya Kristo ili aweze kuiangamiza. Unaona jinsi ambavyo alikimbizana na Israeli ili Israeli isimzae Yesu akuje atuokoe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati nyoka alisimama mbele ya yule mwanamke alimtoroka. Alifanya nini? The woman fled into the wilderness to a place prepared for her by God, where she might be taken care of for 1260 days. Hii ni miaka 3.5. Then verse 7 inasema, then war broke out in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought him back,
but he was not strong enough, and they lost their place in heaven. The great dragon was hurled down, that ancient snake called the devil or Satan, who leads the whole world astray. Biblia inasema ya kwamba pia Yohana akaona kulikuwa na vita kali sana mbinguni, kwa maana malaika mkuu ambaye ni Mikaeli walikuwa wakipigana yule dragon ama yule njoka ambaye lilikuwa njoka kubwa pamoja na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba lakini njoka ama shetani hakuwa na nguvu sana, aligongwa pamoja na malaika zake wote. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema wakati aligongwa, akagongwa akaanguka duniani. Haleluya. So hii ni kumaanisha ya kwamba maandiko yanasema ambaye huwa anaongoza watu wengi katika njia ya upotovu. Kumaanisha ya kwamba wakati watu wanapotea, haikuangi kupenda kwao. Kama sahi kanisa imekataa ukweli, si kupenda kwao, bali adui alipigwa kutoka mbinguni, akashuka kwa yani akinyambia na modhoro yo morito, akafika huku akiwa amekasirika sana, ili aweze na sahi amekimbizana kanisa na Wakristo ili aweze kuangamiza wale ambao hawajaokoka kikamilifu. Ndio maana Biblia inasema the great dragon was hurled down, that ancient snake called the devil or Satan. Then tukisoma hapa inasema he was hurled down to the earth and his angels with him. You can imagine, Biblia inasema ya kwamba 1/3 ama thuluthi tatu. You can imagine mahali kulikuwa na malaika 4, mmoja alipotea. Yes, mahali kulikuwa na 3, mmoja aliasi mbele za Mungu. Na maandiko yanasema malaika wote pamoja na adui walipigwa wakateremka hapa duniani. Kumaanisha ya kwamba dunia tunayokaa, hii dunia hapa ndio adui anakaa pamoja na malaika wake. Na ndio maana maandiko inasema hapa verses 10, then I heard a loud voice in heaven say, now have come the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Messiah. Yohana akasikia sauti ambayo ilisema, sasa mbinguni kumepatikana uokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu, na hata authority ama mamlaka ya Masihi wake. For the accuser of our brothers and sisters, who accuses them before our God day and night, has been hurled down. Yohana akasema ya kwamba kwa sababu yule ambaye adui yule wanastaki watu mbele za Mungu usiku na mchana, amegongwa na kuteremshwa wapi? Duniani. Hii ni kumaanisha ya kwamba wanadamu katika ile dunia ambao wanaipenda sana, ile dunia ambao kanisa wameipenda sana, hata shetani aligongwa akateremka katika hii dunia ambao tunaokaa. Na ndio maana ukiteremka hapo utasikia wakisema, they triumphed over him by the blood. They triumphed over him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. They did not love their lives so much as to shrink
from death. You can imagine, maandiko inasema kile kilifanya wamshinde adui, hawakumshinda na pesa walizokuwa nazo. Hawakushinda adui na elimu ambao walikuwa nayo. Hawakumshinda adui kwa sababu walikuwa kanisa kubwa. Lakini maandiko inasema walimshinda shetani kupitia damu ya umilele ya Yesu Kristo. Walimshinda adui kupitia ushuhuda wa midomo yao. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba walimshinda adui kupitia nini? Ushuhuda, na hawakujipenda. Lakini ukienda kwa kanisa ya sasa, kwa washirika wa sasa, huwa wanajipenda sana. Kama leo uko na baridi hivi, wengine wamelala, na mtu alisema niamka nikiwa nimeugua na mguu sana, mimi ni mgonjwa, siwezi nikaenda kanisani leo, naogopa nishikwe na baridi. Watu ambao wanajipenda sana kuliko kumpenda Mungu. Biblia inasema watu kama hao shetani aliwakalia kitambo sana. Wao wamekaliwa na adui. Ndio maana Biblia inasema kama tunataka kumshinda adui, inatupasa kuishikilie sana damu ya umilele, damu ya Yesu. Tuwe tumefunikiwa na damu ya Kristo. Jambo lingine, Biblia inasema ya kwamba tuwe watu ambao wanamshuhudia Kristo peke yake. Tunashuhudia jinsi ambavyo alitushindania katika msalaba. Haleluya. Ndio maana ukiteremka inasema wao hawakujipenda, lakini walijitolea kwa ajili ya Mungu hadi kufa. Kwa hivyo kanisa ya saa hii hawezi kumtumikia Mungu mpaka hata wakufa kama ni kufa. Si watu wengi wanapenda kusimamia wokovu kikamilifu. Na ndio maana unakumbuka tulisema ufalme wa mbinguni hawatauingia. Hawataingia ufalme wa mbinguni. Na wakati Mungu anaposema kuhusu hawataingia, asemei walevi tu peke yake ama washerati peke yake. Kuna watu ambao wanaenda kanisani, na hata ukiwauliza Mungu hawamjui. Biblia inasema pia wao atawaambia enendeni, mimi siwajui. Hebu isie. Haleluya. Kwa sababu walishindwa kuelewa yale mambo yanaweza kumshinda adui ni kupitia tu kujitolea. Unajitoa kama dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Haleluya. 12 sasa ndio hii. Verses 12. Therefore rejoice, you heavens, and you who dwell in them. Sasa unasikia kwamba mbinguni kumepatikana amani, kwa sababu adui amegongwa na kuteremuka. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba then kunasikika mbinguni kukisemwa ya kwamba na amani. Inasema na nyinyi furahini mnaokaa katika mbingu, kama mkaao mbinguni, na nyinyi mnaokaa ndani huko. Yaani Biblia inasema ya kwamba lakini ole wake dunia na bahari. Hebu sikia. Biblia kwa woi kelende neria. Na ndio maana ukiangalia dunia ile tunaokaa, my friend, yale mambo ambayo yamejaa katika hii dunia sasa tunaoongea. Kansa inanyonga watu, kunyonga.
Ukimwi unanyonga watu, kunyonga. Kwa sababu gani? Hayo yote ni magonjwa ya adui. Na Biblia inasema ya kwamba enyi mkaao duniani furahini, lakini ole wenu mnaokaa duniani. Haleluya. Ole wenu mnaofikiria kwamba duniani ni kwenu, kwa sababu mnakula pamoja na shetani. Adui ameketi hapo kando akikuangalia, akitembea na wewe moja kwa moja, akitafuta jinsi ya kukuangamiza. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba lakini wale ambao wameokolewa, wale ambao wameamua kumtafuta Yesu, wao Yesu atawafunikia na damu yake takatifu na watamshinda adui. Ndio maana Biblia inasema walimshinda kupitia damu ya umilele, hawakujipenda, na kupitia ushuhuda wa vinywa vyao. Then ukienda hapa inasema, but all to the earth and the sea, because the devil has gone down to you. He is filled with fury, because he knows that his time is short. Ikiria antu ange na ko. Ani antoro trimanto oloiko. Antu bakare ankino akolo morungu. Antu bakelo kenkino sianra ankelo ke morungu. Antu baase kanya morungu. Ani antu ange dakuliana pale. Biblia inasema ya kwamba adui wakati aligongwa na Mikaeli pamoja na malaika zake wake, alishuka akiwa amekasirika sana, akijua ya kwamba siku zake ni chache sana. Bwana asifiwe. Ena mire na mwanki akemenya ntuko cia we ni mpotho muno na itinge hii. Akemenya ntuko cia kaitali ale na mana muthoro ibyo ntoko no tambura tegorotha hii. Metambura au kuma ke familia atambura. Anaingia hapo, unaenda unakuta wanaume wamekuwa mang'aa, wanawake wamekuwa waovu kupindukia. Wamekuwa watu wa kupenda pesa. Wanawake wanapaa kama hao malaika wa adui kanisani. Wanaenda wakiwa naked. Hiyo pia ni ishara ya kuonyesha jinsi ambavyo shetani ameingia, kwa sababu hata ukienda duniani tunayokaa, wanawake wamechafua dunia jinsi hata wanavyopaa. Ukienda pale Antobetwe kama ni siku ya leo, utaenda ukute wasichana wengi wanaadvertise immorality. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke atakayesimama katika mwanya, aachana na huo uovu ambao umejaa katika dunia, ndio peke yake atakayeokolewa. Haleluya. Yaani Biblia inasema ya kwamba adui aligongwa akashuka duniani akiwa amekasirika sana. Ndio maana tu wanakosa watu wakisema amani, amani duniani. Hakuna amani kwa watu ambao hawajaokoka. Kutaka kuwa na amani ile antu bateonoki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuteriana amani kila antu bateonoki. Kinyambe kutemea kuona amani. Hakuna amani duniani. Hata ukisikia mtu ambaye anakuambia kana ukule ate amani, my friend, katika ile dunia tunayokaa, yule peke yake anaweza pata amani ya Mungu ni mtu ambaye ameokoka kikamilifu. Mtu ambaye ana mapendeleo, mtu ambaye huwa anatii neno la Mungu, mtu ambaye anatii kabisa, unatii kikamilifu mbele za Mungu. Mtu ambaye anaomba, mtu muombezi, mtu ambaye anasoma maandiko ya Mungu. Kwa sababu hiki kisasi hakisomi neno la Mungu. Wanapenda kuingia Facebook sana na TikTok, lakini neno la Mungu hakuna huwa anasoma. Ndio maana nimekuja kuambia hiki kizazi, hata katika hapa online, kama kizazi hakitatubu mbele za Mungu,
kitaambulia jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ya kwamba pastor wako amekuambia ya kwamba Mungu utampea pesa na akukubali, lakini hiyo ni muongo, na hata yeye mnaenda na yeye jehanamu. Hata your pastor huyo mwenye unaamini sana anakuhubiria uongo kila wakati, hata anakuambia amani amani, na wewe ni msherati Wewe Biblia inasema ya kwamba tunapaswa kusimama katika mwanya, tukielewa ya kwamba adui halali. Wakati tumelala, yeye halali. Haleluya, pigia Yesu makofi. Verses 11, 13, tusome 13. Bando kumbuka we are in the kingdom of God. Na yule atakaye shinda hivi vita kupitia damu ya umilele ya Yesu Kristo, ndiye atakaye okolewa. Haleluya. Hebu sikia vile mambo ya inakaa hii dunia ambao watu wanafikiria wakikaa penye wanataka wataishinda. Hauwezi ukashinda dunia bila Mungu, bila kutumaini damu ya Yesu, bila kujitolea kwake Mungu wa Israeli, na bila kumshuhudia Mungu. 13 nasema, when the dragon saw that he had been allowed to the earth, he pursued the woman who had given birth to the male child. Hebu sikia maajabu. Biblia ina nkomaye kuona akoringwa au meorwe na mambe aramwa kwengana na mwekura wasiare mwana na mwana wa Yesu Kristo. Na ibyo to no sindo kelo kera Yesu Kristo. Biblia ina kuona auteka rokia na leo aturungwa musambura nena ma atakirere au wera bubende nkabonia au wera apostle borongo nkabonia au wera kanisa yorongo nkamiona au wera borongo au masiara de borongo bau etakwa au ankabonia. Biblia iliwa wengwa eko na usambrane na mambe akaamua kumfuata yule mwanamke, na yule mwanamke ni taifa la Israeli. Akaamua sasa kulipiga taifa la Israeli kwa sababu lilimzaa Yesu ambaye alimuangamiza. Haleluya. Kumaanisha ni Yesu peke yake, ni kupitia Yesu Kristo adui aliangamizwa. Wewe wale ambao wanahubiri mali ya dunia hii, sijui kama wako wapi. Maana umesikia kwamba ni Kristo peke yake, na ni kupitia yeye peke yake mwanadamu anaweza kumshinda adui. Maandiko yanasema wakati alipoona ya kwamba amerushwa ama ametupwa kwenye dunia, akamfuata yule mwanamke ambaye alimzaa yule mtoto wa kijana. 14 inasema, the woman was given the 2 wings of a great eagle so that she might fly to the place prepared for her in the wilderness, where she would be taken care of for a time and a half a time. Out of the snake's reach, then from his mouth the snake spewed water like a river to overtake the woman and sweep her away with the torrent. But the earth erupted the woman by opening its mouth and swallowing the river that the dragon had spewed out of his mouth. Then the dragon was enraged at the woman and went off to wage war against the rest of our offsprings, those who keep God's commands and hold fast their testimony about Jesus. Maandiko inasema wakati adui
aliona ya kwamba ameshindwa na kuangamiza taifa la Israeli. Biblia inasema sasa akakasirika, akaamua kufuatana na wale ambao wanamtii Mungu wa Israeli. Araamua ruende kwengana na kanisa, iyo kanisa ekumira. Araamua rusambura kanisa mporo barabonde bakarea kweregera Kristo. Biblia erua barabonde bawate Yesu mwathani koma amua rubatia na asira. Na ndio maana unaona saa hii andui anapiga kanisa kwa hasira kuu. Ameleta mahubiri ya fedha, ameleta corruption kwa kanisa, na ajenda yake ni kuhakikisha kanisa halitaingia mbinguni, halitamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati aliona ameshindwa, aligeuka kwa hasira, akaamua kulifuata kanisa. Haleluya. Na ndio maana nimekuwa niwaambie nyinyi ambao mmeketi katika nyumba ya Mungu, wacha tumtumaini Mungu. Hata wale ambao wametusikiza, wacha tumtumaini Mungu na tutegemee damu ya ufalme ambayo ni damu ya Kristo. Maana siku na saa yaya, wakati kila mtu atahukumiwa kwa kadri na matendo yake. Haleluya. Nataka tuangalie ndani yao Danieli, Daniel, nataka tuangalie kitabu ya Daniel ama Danieli. Bado tuko kwa zile forces ama zile nguvu ambazo wanadamu wanapaswa kuzishinda ili tuingie katika mbingu. Daniel 1 verses 1. Biblia inasema ya kwamba in the third year of the reign of Joachim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. And the Lord delivered Joachim, king of Judah, into his hand, along with some of the articles from the temple of God. This he carried off to the temple of his God in Babylon, in Babylonia, and they put in the treasure house of his God. Hallelujah. Kutu kia kuelelia tunakuya kuelewa ya kwamba jambo la kwanza ambalo andui anafanya wakati anataka kubamia Mkristo, huwa anafunga nguzo. In other words, ita network, ita connection ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu enda meo mwangamiza mundu atio